Lakini ukienda zaidi, kuna namna nyingine ya kupata viongozi ni kupitia sifa zao. Kwa hiyo nitaongelea leo ile sehemu ya kwanza ya namna ya kupata viongozi. Biblia inatuelekeza kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni maombi. Lakini namna nyingine ya pili ni zile shuhuda. Shuhuda za wale tunaopenda wawe viongozi. Na niombe twende pamoja taratibu sana, kwa sababu haya ni mambo muhimu sana. Na nimeweka swali hapo katika title yangu, kwa nini tunaombea chaguzi za viongozi mbalimbali kanisani? Mara nyingi kanisa tunasema tuombe. Na kiongozi wa injili hapa ametuongoza katika kwa nini tunaomba. Kwa hiyo leo tutagusia tu swala la kuomba. Nitakapokuja kuhubiri safari nyingine, tatumia sasa ile nafasi ya kutukumbusha kwamba tunapaswa kuangalia shuhuda na mwenendo wa wale ambao tunapaswa kuwachagua. Kwa hiyo Mungu ana nafasi yake na sisi tumepewa nafasi ya kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyosema, kuna maombi na shuhuda. Tumesoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 13 na ule mstari wa 22. Nitatoa historia kidogo kwa ni yale ile mstari tumeisoma. Tunapozungumza juu ya uongozi, tutakwenda kuona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alijipatia viongozi. Na tukumbuke kwamba Mungu anahitaji viongozi. Kazi ni ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Kazi ni ya Mungu mwenyewe. Na kwa kuwa kazi ni ya Mungu mwenyewe, kuna namna ambayo Mungu mwenyewe yeye anapenda ili kuna namna ambayo Mungu mwenyewe anapenda kutuelekeza na tufahamu jinsi ya kupata viongozi ambao watamtumikia yeye. Kazi ni yake. Kwa hiyo katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 15 kwenda mpaka sura ya 16 mstari wa 13, hii ni habari inayotuonyesha namna Mungu alivyojipatia viongozi wa kuongoza watu wake. Na ni mara kadhaa Mungu amechagua viongozi, amemchagua Musa. Ukisoma utaona alivyompata Musa. Kuna Yoshua, alimpataje Yoshua? Leo tutaona jinsi Mungu alivyompata Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Habari iko hivi. Kulikuwa na mfalme Sauli. Na hii sasa inafafanua katika mstari tulioisoma. Mfalme Sauli alikuwa kiongoza, na tuliposoma ile mistari inasema Mungu akamuondoa huyo, akamweka mtumishi wake Daudi aliyeupendeza nini? Moyo wake, na afanye nini? Mapenzi yake nusu yote. Na hapo ndipo utaona kosa la Sauli lilivyokuwa. Sauli alipewa maelekezo na Mungu, nenda katekeleze haya. Na Sauli alipokwenda hakutekeleza kama Mungu alivyomwagiza. Na hasira ya Mungu ikawaka. Pale pale ikasema Sauli nimemkataa na sasa si kiongozi wa Israeli tena. Kisoma ile habari, Samuel alikuwa ametumwa akapeleka zile taarifa. Sijui akatekewa sasa Sauli. Samueli anaondoka, akashika vazi lake akaligangania mpaka likachanika. Lilipochanika Samueli akamwambia, ni kama lilivyochanika vazi lake basi na ufalme wako
umeraruliwa tangu sasa. Na Sauli alijua kosa aliyofanya ni kwamba hakuitii sauti ya Mungu. Sasa tunakwenda kupita sasa kuona kwa nini tunaomba. Kwa nini tuombe? Kwa nini tunaombea chaguzi zetu kuanzia ngazi ya kanisa la mtaa mpaka maskofu? Tutakuwa na uchaguzi mwezi Agosti. Tunaombea chaguzi ili Mungu atupatie viongozi walio chaguo lake. Viongozi ambao ni chaguo lake. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende nami, nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Yani Mungu, tunaomba ili Mungu mwenyewe achague, aweze kuchagua. Na hapa unaweza kujifunza tu mambo mengi, maana alimkataa Sauli na akaambiwa, naona Samueli moyo wake uliumba. Sasa Sauli aendelea akasema, "Aa, nimefanyaje? Nimemkataa." Unaweza kujifunza tu mambo mengi hapa kwamba mnaweza kuwa na viongozi ambao Mungu hawakubali. Ingekuwa ni kibinadamu hapa angeweza kulazimisha tu Samueli ili Sauli aendelee kuongoza. Mimi kama naongoza mchungaji hapa lakini Mungu hanikubali, nitapata shida. Mambo hayaendi. Maana mna kiongozi ambaye Mungu mwenyewe hamkubali. Maana kazi sio zetu. Kazi ni za nani? Ni za Mungu. Ndio sababu tunamuomba Mungu mwenyewe atupatie viongozi ambao watasimamia kazi yake. Sasa ni hatari kuingia tu katika uchaguzi bila kuomba. Na tunaposema si wazee wa kanisa tu, tunapozungumza hili ni katika idara, kuna kamati, kuna vikundi, kuna kwaya, ngazi zote. Bwana akasema, huyu nimemkataa, na jaza pembe yako. Na kweli aliondoka Samueli akaenda kwa familia ya Yese. Maana Mungu akasema, nimejipatia huko mfalme katika wanawe, katika ile familia. Kwa hiyo tunaomba ili Mungu atupatie viongozi walio chaguo lake. Sababu nyingine tunaomba ni kwa sababu Mungu anawajua viongozi kwa majina yao. Yeye anajua, ndiye muumbaji, anatujua. Maana Mungu akamwambia Samueli, ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha atakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Aliwajua. Tunaoijua ile habari wanawe wote wa Yese, maana taarifa tu zilikwenda kwamba kwa familia ya Yese kama tulivyosema ile mstari wa awali. Kwa hiyo wanawe waliandaliwa. Kwenye listi ya wale walioletwa, Daudi hakuwemo kabisa. Hakufikiriwa. Wakaletwa wengine wote. Na alikuwa amepewa ile pembe. Pembe ina mafuta, ndio maana wanasema mpako mafuta. Ile pembe imejaa. Na imani walijiandaa vyema, Sauli yuko machungani kule. Sasa kila anapomimina ile pembe juu inagoma. Na Mungu alikuwa anaona kabisa mawazo ya Samueli wakati anatafuta kiongozi pale. Kule mbele tutaona. Anapoendelea bado wanapita vijana, wanapita wa kwanza, wanapita wa pili, anaendelea bado. Sasa mwisho wakamalizika wote. Akauliza, "Mbona pembe haija kubali? Mafuta hayajamiminika. Hivi wanao wote wamekwisha? Amebaki tu mmoja aletwe. Hatutakaa mpaka aje." Sasa na imani wale wengine nadhani waliandaliwa kabisa kwamba tunakuja kupata mfalme hapa, walioga, mwenye suti akapiga.
Sasa Sauli natoka machungani, kuna dhana alikuwa na hali gani? Daudi. Kumbe tunasikiliza Nimefurahi. Tuko pamoja. Daudi akaletwa kutoka machungani. Naweza kupiga picha alikuwa amechakaa. Sidhani kama inzo kulikuwa kuna buti, sivyo? Sio kama amevaa viatu gani? Unaweza kupiga hiyo picha ya wachungaji. Na vumbi la Israeli lile alipotokeza pale. Hata alipopita njiani walisema huyu anaenda wapi kijana huyu? Hakuwa na sifa kabisa. Lakini kijana kafika pale, sio alikuwa na fimbo yake na nguo zake chafu chafu na miguu yake ilivyokuwa, pembe ilipowekwa mafuta yaka miminika, akasema ndo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtaja. Lakini Samueli alikuwa tempted, alikuwa anashawishika kwamba nadhani ndo huyu, anaangalia nje anasema bado. Kwa hiyo Mungu anawajua kwa majina. Hakujua tu kwa Yese, lakini alijua kwa Yese kuna Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tena tunaombea uchaguzi? Mungu atatuelekeza waumini anaowahitaji. Unajua sote tunahitaji kwa namna mbalimbali. Kama nilivyosema siku ile, tunatumika hapa si kwamba watakao kuwa wazee tu ndio wana Mungu anajua huyu nitamweka kwa nafasi hii, huyu nitamweka kwa nafasi hii, huyu atatumika hapa, kila Mungu anajua. Ndio sababu tunaomba. Sasa yeye atatuambia, sasa utasikia tu ndani ya moyo wako. Tunasoma hapa, basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu. Thank you.